Wewe Kalonzo Msioka, wacha kujipendekeza kwa mwanaume ambaye hakutaki. Sababu wewe unalialia mambo ya kitambo. Wachana na mambo ya kitambo, kuja kwa Kenya Kwanza, tuunde serikali ya kuenda mbele. Wachana na hao watu Azimio, kuja tufanye na wewe kazi. You are a respected leader, Kalonzo. Mtula Kalonzo Junior, na kuomba, ongea na Kalonzo, akuja afanye kazi na sisi. I also want to take this opportunity kushukuru Moses Kuria kwa kusema kwamba yeye aezeenda Azimio. Sasa Moses Kuria, ningependa kukuambia mirengo ni mbili. Either uko Azimio ama uko Kenya Kwanza. Sasa nakuomba Moses Kuria, vile wewe uwendi kule kwa Azimio, tafadhali kuja hapa chini kwa Kenya Kwanza, tukae na hao mahasla, tuunde serikali. Wangapi wangependa Kalonzo na Moses Kuria wajiunge na sisi? Na